Ametetea safari zake za nje ya nchi akisema kuwa ni kufanya safari hizo ndipo maendeleo yanapatikana nchini. Ruto aliyezungumza akiwa wasingisho katika ibada ya kanisa amesema kuwa ameingia katika maelewano na mataifa ya nje ili kuhakikisha kuwa Wakenya wanapata ajira. Kuna watu wengine wananipigia makelele, mbona umeenda safari hii, mbona umeenda safari hii. Hiyo ndio kazi yangu ya rais. Mimi ndio chief agent ya Kenya. Mimi ndio ambassador ya Kenya ya kupanga vile Kenya itasonga mbele. Sindio? Si mumesikia askofu hapa akisema amekuja hapa wasikishu, amekaa karibu wiki moja. Sindio? Alikuwa Nandi, amekaa wiki moja. Alikuwa huko Mbere, amekaa sijui siku ngapi. Mimi nikienda tu kwenda kutafuta ajira ya Wakenya siku mbili, kelele. Sasa, tamathali, bishop utanitetea, umwambia hata wewe, unaendanga kupanga kazi yao. Nilikuwa wiki iliyopita pale Saudi. Tumekubaliana na wao, wanahitaji watu wanataka kufanya kazi huko kwao, watu 1,350. Na wanasema watu wa Kenya ndio wako mbele zaidi kwa bidii. So mjipange. Tuna sign bilateral labor agreement hivi karibuni, nitarudi huko in another 3 weeks. Nasikia watu wengine wanasema ati rais wetu William Samoei Ruto ati anaenda nchi za nje sana. Jameni watu wangu, wakati mheshimiwa Ruto amechukua uongozi, amepata serikali haina pesa. Makasisi wamehimiza serikali kutafuta mbinu mbadala ya kukusanya kodi.